Naitwa Filibeto Hassan Sanga, mkuu wa wilaya ya Nyasa. Kwanza ndugu waandishi wa habari, niwakaribishe kwenye banda letu la uwanja wa 88 ambalo ni la wilaya ya Nyasa. Banda letu lina vitu vingi tu ambavyo vinaitambulisha wilaya ya Nyasa. Kwanza kabisa tumeweka bidhaa na vitu mbalimbali vinavyopatikana katika wilaya ya Nyasa. Nyasa imegawanyika katika kanda mbili. Kuna kanda ya mwambao wa pwani ambao ni pembeni mwa ziwa Nyasa na ukanda wa milimani. Na kila ukanda una shughuli zake. Nikianzia na ukanda wa milimani. Ukanda wa milimani ni ukanda ambao wengi wa wananyasa wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Kilimo cha mazao ya biashara ya muda mrefu na kilimo cha mazao ya biashara ya muda mfupi. Mazao ya biashara ya muda mrefu ni kuanzia zao kubwa la kahawa. Ndio zao kuu la wananchi wa wilaya ya Nyasa upande wa milimani. Zao la pili ambalo ni kidogo sana ni mikorosho. Na mazao ya biashara ambayo ni ya muda mfupi, tuna zao la mahindi tunalima sana. Ni ya muda mfupi lakini linatumika kwa shughuli zote mbili. Zao la chakula na zao la biashara. Mazao mengine ambayo yanaongezea hapo ni wananchi wanatumia kama chakula na biashara, maharage, ufuta kidogo na mbaazi kidogo. Lakini mazao makubwa niliyokutajia ni hayo mawili, kahawa na mahindi. Hayo ndo mazao ya biashara. Huo ni ukanda wa juu. Ukanda wa mwambao ambao ni pembeni maziwa Nyasa. Kule tunafanya, wananchi wa kule wanafanya kazi, kilimo ni kidogo, lakini wao shughuli yao kubwa ni shughuli ya uvuvi. Na uvuvi unaenda sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho maziwa Nyasa. Wote wale ni wavuvi. Wanalima mazao ya chakula kidogo tu, wanalima muogo, wanalima mpunga. Lakini wengi wao shughuli yao ni ya uvuvi. Lakini ukiachilia mbali shughuli ya uvuvi, wanajishughulisha pia na shughuli za utalii. Tuna vivutio vingi sana vya utalii vilivyopo katika wilaya ya Nyasa, hasa kwenye ziwa la Nyasa. Namba moja, tuna visiwa vikubwa viwili ambavyo ni vizuri sana, havipatikani maeneo mengine yote yale. Kisiwa kimoja tumeshakiendeleza na kinafanya kazi. Na tumeanza kupata watalii, na ninyi tusaidiane kuhamasisha kwamba kisiwa hicho kinahitaji watalii, ni kisiwa kizuri, unaweza kaenda ukapumzika kule na kukutana na mambo mengi mazuri. Hicho ni kisiwa cha Lundo. Kisiwa cha pili ni Mbamba Bay, ambacho hicho sasa hivi ndio tuko kwenye maandalizi ya kukiandaa kwa ajili ya kuvutia uwekezaji na shughuli za utalii. Lakini tuna fukwe nzuri tu pembeni mwa ziwa Nyasa ambazo hakika bado hazijapata wawekezaji. Wapo wachache sana ambao wameanza kuja kuwekeza na kujenga hoteli. Tuna mwekezaji mmoja ambaye ni Mwananyasa, Bwana Madenge, amejenga hoteli kubwa ya kisasa ya kitalii. Na pia tuna masista pale wamejenga hoteli kubwa yenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 50, na yenyewe ni nzuri ya kitalii. Lakini ukiachilia mbali hiyo, Nyasa sasa hivi zile fukwe tunakaribisha watu waje wawekeze, na kuna kazi zingine ambazo zinafanywa na serikali. Baada ya kuifungua Nyasa kwa ujenzi wa barabara kubwa ya kisasa ya lami, hivi sasa tayari serikali inakusudia kujenga bandari kubwa ya kisasa kwenye eneo la Mbamba Bay. Bandari hiyo itafanya kazi ya kusafirisha mizigo, pia itakuwa ni kivutio cha utalii. Watalii wengi kutoka nchi jirani, Malawi, Msumbiji na wengine mikoa jirani, kutoka mkoa wa Njombe, kutoka mkoa wa Mbeya, watakuja pale kwa sababu itakuwa ni kiungo kizuri sana. Lakini hiyo bandari itakuwa na kazi kubwa zaidi ya tatu au nne. La kwanza, itakuwa ni kiungo kizuri kutuunganisha na nchi jirani ya Malawi. Tunategemea sasa hivi kutengeneza na kuifanya ile Mtwara corridor kuwa imara na kuanza kufanya kazi. Mtwara corridor sasa hivi serikali imeboresha ile barabara, na tunategemea mizigo ya nchi jirani ya Malawi, Msumbiji itashukia Mtwara na itasafirishwa pale, itakuja Nyasa. Mbamba Bay itasafirishwa pale kwa meli kwenda kwa nchi jirani ya kule Malawi. Tunategemea bidhaa zingine ambazo zinazalishwa Malawi zinataka kuja Tanzania, na wenyewe watatumia ile bandari. Na tutapunguza sana barabara hii ambayo sasa hivi imeelemewa ya kutoka Dar es Salaam mpaka Kiela, ambayo inapeleka mizigo Nyasa ndani kwenda Malawi. Kwa hiyo tunategemea kwamba Nyasa itakuwa na vitu vingi vizuri sana, na ninyi nawakaribisha sana. Lakini nawakaribisheni mje mwishi Nyasa. Tayari baadhi ya maeneo ya fukwe yamepimwa
na viwanja viko tayari. Njoni, ni bei nzuri, bei ya punguzo, bei ya kindugu, bei ya kirafiki. Ukitaka makazi, ukitaka kwa ajili ya hoteli, ukitaka kwa ajili ya shughuli nyingine yote ile, nafasi ipo. Jina langu ni Khalid Abdullahi Khalifa, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Halmashauri ya wilaya ya Nyasa ni halmashauri ambayo ilianzishwa miaka 10 iliyopita, ikizaliwa kutoka kwa iliyokuwa halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Halmashauri hii ni halmashauri ambayo kijiografia imegawanyika katika kanda mbili. Ukanda wa kwanza ukiwa ni ukanda wenye milima ambao sana unajihusisha shughuli kubwa za kiuchumi ni shughuli za kilimo. Lakini ukanda mwingine ni ukanda ambao umezungukwa na ziwa, ambapo shughuli kubwa zinazofanyika za kiuchumi ni shughuli za uvuvi. Halmashauri ya wilaya Nyasa ni halmashauri yenye kata 20 na vijiji 84 ambapo vina jumla ya wakazi 10,000 na 578. Kama nilivyosema, shughuli za wakazi wa maeneo haya ni kilimo, ambapo kilimo kikubwa kinachofanyika katika ukanda wa milima ni kilimo cha kahawa, lakini pia kilimo cha mahindi. Lakini yapo mazao pia ya muda mfupi kama maharage, ufuta, korosho kwa kiwango kidogo. Lakini upande wa ziwa tunajishughulisha zaidi na uvuvi, ambapo samaki wanaopatikana ni kama mbasa, mbufu, mbelele na samaki wa mapambo. Halmashauri ya wilaya Nyasa, kama ilivyokuwa halmashauri zingine zote nchini, imeshiriki katika maonyesho ya kimataifa ya 88 katika viwanja vya John Mwakangale hapa Mbeya, ambapo kauli mbiu ya maonyesho haya ni kwamba vijana, wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Namna gani ambavyo halmashauri inaendana na kauli hii? Shughuli ambazo leo tunataka tuonyeshe Watanzania kwa ujumla kama halmashauri ya wilaya Nyasa ni pamoja na shughuli za wajasiriamali ambao wanatoka katika makundi mbalimbali yakiwemo makundi ya vijana na makundi ya wanawake. Shughuli ambazo tumekuja nazo kama maonyesho ni shughuli za ufundi, ambapo zipo mashine ambazo zimetengenezwa na mikono ya vijana wa Nyasa. Mashine hizo ni mashine za kuchakata nafaka pamoja na mazao mbalimbali, lakini wapo wafanyabiashara au wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanafanya biashara za nafaka kama vile mbegu mbalimbali. Lakini mazao makubwa ambayo tunataka tuonyeshe leo ni upande wa muhogo, zao la muhogo ambalo tutaonyesha leo linatoka katika halmashauri ya wilaya Nyasa, ambapo tumekuja na muhogo wenyewe ukiwa katika hatua mbali mbali kama ambavyo mtaona kwenye mabanda yetu. Lakini vile vile tunayo mazao ya uvuvi kama vile samaki pamoja na dagaa. Lakini vile vile tunayo mazao mbalimbali kama vile kahawa ambayo imeshachakatwa, lakini na kahawa ambayo bado iko kwenye hatua za awali. Lakini halmashauri ya wilaya Nyasa pia pamoja na shughuli zingine imeleta wajasiriamali ambao wamekuja kuonyesha bidhaa za viwanda kama vile sabuni mbalimbali pamoja na dawa za kuua wadudu pamoja na bakteria. Naitwa Pacific Muhapa, ni afisa kilimo kutoka wilaya ya Nyasa. Sekta ya kilimo katika wilaya ya Nyasa, tunayo mazao ya chakula, tuna mazao pia ya biashara. Mazao makuu ya chakula ni mahindi kwa ukanda wa juu, alafu zao la muhogo ukanda wa chini ama mwambao wa ziwa. Zao kuu la biashara kwa upande wa milimani ni kahawa. Upande wa ziwani au upande wa chini tuna korosho, tuna ufuta, tuna soya. Hayo ndio mazao makuu ya biashara. Uzalishaji wake ni wa wastani.
si mkubwa sana, si mdogo sana. Tunaendelea kuhamasisha wakulima kupitia huduma zetu za ugani ili kwa kutumia mbinu za kisasa waweze kuzalisha zaidi. Kwa mfano, tunahamasisha matumizi ya mbegu bora, tunahamasisha matumizi ya mbolea, lakini pia udhibiti wa visumbufu vya mimea ili kuweza kuongeza uzalishaji. Kwa sababu mpaka sasa uzalishaji hatujafikia ile tija inayotakiwa kufikiwa kitaalamu. Kwa hivyo bado tunaendelea kushauri wakulima wetu watumie mbinu bora, wazingatie muda wa kupanda, wachague na kuandaa vema mashamba ili hatimaye waweze kujiongezea kipato. Yes, umezungumzia uwepo wa mazao ya kibiashara pamoja na mazao kwa maana ya kimkakati, lakini pamoja na mazao ya chakula. Labda ni mazao gani na hali ya udongo ukoje na unahimili kwa mazao gani katika halmashauri ya wilaya ya Nyasa? Tunayo mazao mbalimbali pamoja na yale niliyoyataja. Ukanda wa juu kule pamoja na mahindi na kahawa, tunayo mazao maharage yanastawi vizuri, tuna karanga zinastawi vizuri, alizeti zinastawi vizuri, mazao mengine ni kama ngano ndio na yeye inastawi vizuri. Lakini ukienda ukanda wa mwambao wa ziwa kule mbali na korosho, ufuta, soya, tuna mazao kama kakao kwa kiasi kidogo, lakini tuna mbaazi zinastawi vizuri, kuna zao la ulezi lipo, viazi vitamu vinapatikana pia, na zao la mpunga kwa maeneo ya umwagiliaji. Naitwa Ostina Nombo, ni afisa uvuvi wilaya ya Nyasa. Kule Nyasa tunajishughulisha na uvuvi, na katika takwimu za uvuvi tuna wavuvi 4,334. Lakini pia tuna takwimu za vyombo vya uvuvi, ambapo tuna vyombo vya uvuvi mitumbwi iko kama 222. Tuna boti za kisasa ambazo ni 78. Kwa hiyo bado tuko chini sana katika kuvua uvuvi endelevu. Kwa maana hiyo sasa tunaendelea kuhamasisha uvuvi, wavuvi ili waweze kuvua uvuvi endelevu. Na ili wavue uvuvi endelevu, tunaendelea kuwapatia elimu ya kuwafanya wahamasike wavue uvuvi ambao unaofaa. Kwa maana hiyo, katika mchango upande wa uvuvi, wavuvi wanachangia 30% kwa uchumi wa serikali katika halmashauri ya wilaya ya Nyasa. Kwa maana hiyo, kama watawezeshwa na serikali na kupewa vyombo vizuri vya uvuvi na nyavu ambazo zinafaa kisheria, ina maana tunaweza tukatoka kwenye 30% mpaka kwenye 50% au 60%. Kwa maana hiyo, rai yangu kwa serikali au kwenye mashirika mbalimbali wajitokeze ili kuwatia nguvu wavuvi waweze kuvua uvuvi endelevu. Nini kama halmashauri sasa imejipangaje kuhakikisha kwamba uvuvi wao wanasapotiwa kutoka kwenye uvuvi ambao nyinyi mnaokataza na kuingia kwenye uvuvi endelevu kuwezesha mfano? Asante. Sisi kama serikali tumejiandaa kutoa elimu, hata hivyo tayari tumeshaanza kutoa elimu ya uvuvi haramu, waachane na uvuvi haramu. Hata kufikia wakati huu saizi wameshaachana na uvuvi haramu, lakini wanachoomba wao ni makampuni mbalimbali yaweze kuja kuwekeza Nyasa ili waweze kuvua uvuvi endelevu. Kwa elimu tayari wao wameshaipokea kwa wakati huu, wao wanachotaka kwa sasa hivi waweze kuwezeshwa na kupewa mikopo mbalimbali ili waweze kuachana nayo kabisa mambo ya uvuvi haramu, wavue uvuvi endelevu.